kupatikana, walitini ofisini kwangu. Kisha akatoka nje akifuatiwa na Dr. Fatma na wale manesi. Polisi waliwachukua wale wapangaji walioishi nyumba moja na Chenje. Polisi kulipokucha, wale wapangaji walioishi nyumba moja na Chenje walihojiwa mmoja mmoja jinsi ya tukio lilivyokuwa, huku akielezea mpaka tabia ya Chenje mtaani hapo. Yaani sio ile tabia kusaidia kina mama, bali ile ya kupora watu vichochoroni. Kijana alikuwa mwizi, mvuta bangi, mbakaji, katusumbua sana enzi za uhai wake. Alikuwa mpangaji wa kimya akitoa maelezo. Pia alikuwa jambazi sugu akivamia maduka makubwa. Kwa kweli sasa tutaishi kwa amani, alizidi kupondea yule mpangaji. Polisi baada ya kuwahoji na kuandikisha maelezo waliwaruhusu waende, huku akiwapatia kibali cha kuzika ile maiti ya Chenje. Siku hiyo jioni saa 10 hatimaye Chenje akazikwa na watu wachache walijitokeza. Baada ya kuzikwa watu wakasambaa, hakukuwa na msiba wala siku ya kuomboleza matanga. Hatimaye Chenje ilikuwa limebaki jina. Ilipita wiki Adela akiwa bado hajapata fahamu. Madaktari hawakutaka kukata tamaa, waliendelea kumhudumia japo hakuna ndugu yoyote aliyepatikana. Hospitalini pale kulikuwa na ratiba kila siku ya Alhamis, viongozi mbalimbali wa dini huja kuombea wagonjwa bila kujali dini au madhehebu yao. Kati ya wagonjwa waliopatiwa huduma hiyo ya maombezi, Adela ni mmoja wapo, japo hakuelewa chochote kutokana na kutokuwa na fahamu. Vibaka baada ya kufanya mauaji waliishi kwa kujificha, tena wote sehemu moja. Walikosa amani, huku akihisi kuna uwezekano wa kukamatwa. Baadhi roho zilianza kuwasuta, huku wakilaumiana wao kwa wao. "Dah, hivi kwa nini tumefanya ujinga ule?" alisema kijana mmoja. "Kwanza hapa magazeti yashatuka, lazima tukamatwe," akasema kijana mwingine. "Hawawezi, kwani wanatujua? Siogope bana," aliwapa moyo yule kibaka jasiri. "Tutajuaje? Ni kama ulitupiga picha alafu tulifanya ujinga kutoficha sura zetu," akasema yule kiongozi. "Una msingi sindo ulitoaje tukavamie?" "Yaani kila muda tukio linanijia kichwani, sipati usingizi kabisa," alilalamika sana kijana mwingine aliyeonyesha kujutia sana kufanya ukatili ule. "Lazima kaseme tu polisi, roho inaniuma sana, lazima kaseme tu, kama kufungwa ni haki yetu," alijiwazia moyoni yule kijana mpole aliyetoa wazo kwamba wasimue Adela. Siku iliyofuata kijana yule aliamka mapema sana. Kijana bila kung'oa uso akaanza safari kuelekea kituo cha polisi, huku akiwaacha wenzake wamelala. Taratibu alikata mitaa mpaka kufika kituoni. "Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Kijana atafanikisha kilichompeleka kituo cha polisi? Na Adela naye atapata fahamu?" Naam, huo ni mwendo wa mwisho kabisa wa sehemu hii. Usikose kuungana nami na Ruti ama Moditiva katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Na bila kusahau, simulizi hii imetungwa na John Davis na waandaji wa simulizi hii ni Simulizi Mix Entertainment. Na pia unaweza kupata simulizi hii na nyingine zote zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kutembelea na kusubscribe YouTube channel yetu iitwayo Simulizi Mix, au kwa kudownload application ya Simulizi Mix na Play Store bure kabisa. Na usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @simulizimix, au kuwasiliana nasi kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63.